Karibu PVP Media Max. Tunaendelea katika episode ya 7 kutokea pale tulipokuwa tumekomea. Ni mara baada ya kushuhudia Mwamba Young Mo akiwa amenyweshwa pombe kutokana na ule mkataba aliokuwa amesaini na Shetani. Alafu Mwamba baada ya kunywa ulevi kama wote akapewa funguo ya gari na akaambiwa unatakiwa kuendesha gari. Kama ukikutana na taa njiani unatakiwa kupita tu, usisimame sehemu yoyote ile na unatakiwa kufuata masharti. Kweli kabisa, Mwamba Young Mo akafunga safari, anaelekea katika gari lengo aweze kuiendesha aingie barabarani, lakini Taiwan akawa ameingilia kati na kumzuia. Kitendo cha wale wawili kuweza tu kukutana hapo na kuanza kuongea, basi mkataba kati ya Genshin na Mwamba Young Mo ukawa umevunjika pale pale. Kuanzia sasa hivi Young Mo hatakuwa mtumwa tena wa yule Shetani. Lakini wakati huo wanaendelea kupiga story, Mwamba Young Mo akashtuka kwamba kuna nafsi zilizokuwa zinaelea katika maeneo ya jirani kabisa na msitu. Haraka sana akaanza kuzifuatilia, lakini Mwamba akazuiliwa na malaika mtoa roho akisema huna ruksa ya kuweza kuingia huko kuweza kuziona hizo nafsi. Lakini huku upande wa pili tunaonyeshwa bidada Kim akiwa ameelekea moja kwa moja katika ofisi ya yule makamu wa rais anayefahamika kama Joe. Kumbuka yule ni Shetani kamili, na alipoweza tu kumuona bidada Kim akawa amemloga na kumpandikizia uchawi kwa ndani. Bidada anachofanyiwa hata akipendi, lakini hana nguvu ya kupinga hata kidogo. Lakini huku upande wa pili Mwamba Young Mo anaingizwa katika ufalme sasa wa kuzimu, na akawa anamuomba malaika wa kuzimu kwamba arudi katika hali yake ya umalaika kwa sababu anahisi huku ndo kumehusika katika kumbadilisha yeye. Lakini huyu mwanamama akawa anakataa. Lakini huyu mwanamama hakukataa mazima, ila akampa kazi Mwamba Young Mo kwamba amtafutie mashetani 5 waliokuwa wametoroka kutoka kuzimu na amletee. Alafu jambo la pili akaambiwa anatakiwa kutafuta peni ambayo imeweza kupotea. Hii peni inaweza ikamuunganisha binadamu kusaini mikataba na kuzimu, yani kama wale wanaotaka utajiri wa Freemason. Mwamba anatakiwa kuitafuta na ailete huku kuzimu. Alafu jambo la tatu ambalo Mwamba anatakiwa kulifanya Young Mo ili aweze kurudishiwa malaika wake, anatakiwa kuhakikisha anamtafuta mtu mmoja ambaye anaonekana kuingilia sana maisha ya binadamu na ampate. Na kuanzia hapo basi ndakurejeshea ule uwezo wako wa kuwa malaika. Jamaa akabaki anashangaa sana, akawaza akasema, kwa nini sasa unataka kuniingiza katika matatizo? Mwanamama akasema, embo acha ufala bana, wewe huku unashaambiwa kesa ni kuzimu, alafu unaniambia ati matatizo ndo mahali pake hapa bana. Jamaa akajisikia vibaya sana, akataka kuanza kumshambulia huyu malaika wa huku kuzimu, lakini akazuiliwa haraka sana. Kumbuka kwamba yeye ni binadamu na hawa ni mizimu, na wakasema, hivi unajua kwamba Mungu wako ni mbaya? Ngoja kwanza tukufungulie jehanamu jinsi kulivyo. Siku utakayoingia jehanamu na kuona namna ambavyo watu wanateseka, ndio utajua kwamba Mungu wako ni mbaya kiasi gani. Basi jamaa hakuwa na namna yoyote, kwa sababu anautaka umalaika wake, akakubali kuingia mkataba na Shetani ili lengo ni moja tu, aje kurudi kuwa malaika. Sijui kama Mwamba aingizwe mkenge hasa. Mwamba Young Mo kwa kuwa ameambiwa anatakiwa kumtafuta mtu ambaye anasumbua maisha ya binadamu, yeye akaamini kwamba Genshin ndio anayehusika na hayo mambo, basi wakamteka na wakampeleka kuzimu. Genshin alikuwa anaogopa vibaya sana, akawa anasema jamani, mnisamee, mimi hamna ninachokifanyaga kwa mapenzi yangu. Akamuuliza nani anayekufanyia? Mwamba akakiri na kusema kwamba makamu wa rais ndio Shetani mkubwa. Young Mo alishtuka sana kusikia kwamba eti makamu wa rais ni Shetani. Amekuwa akiishi naye kwa muda mrefu na alikuwa hajui jambo hili. Basi moja kwa moja akapata mashaka kwamba bidada Kim atakuja hapa, na akawa na wasiwasi kwamba Young Mo akija katika eneo hili basi moja kwa moja anaweza akavamiwa na yule Shetani na kuanza kumtumia. Kitu ambacho alikuwa hajui ni kwamba tayari bidada Kim ameshavamiwa na anatumiwa na yule Shetani kuanzia sasa hivi. Haraka sana malaika mtoa roho akamchukua Mwamba Young Mo na akampeleka moja kwa moja katika ofisi ya makamu wa rais, na ni kweli kabisa alimkuta bidada Kim yuko humu ndani. Kwa kweli makamu wa rais alikuwa na nguvu sana, kwa sababu huyo ni Shetani kamili na aliwashambulia hao wawili wote, mpaka malaika yule kutoka kuzimu na alishambuliwa vibaya sana. Lakini dakika za mwishoni wakiwa wamezidiwa, waliweza kufanikiwa kumkomboa bidada Kim na wakamuondoa katika lile eneo. Hasa Mwamba Genshin, kumbuka kwamba siku ya jana aliweza kutekwa, ila tukio lote Mwamba alikuwa analiona eti kama ni ndoto. Ameamka asubuhi amechoka sana, haelewi alikuwa amefanya kazi gani ngumu. Sasa Mwamba kaamka bana, anakuta wafanyakazi wote katika ile eneo ambalo anaishi wanahamishwa, na watu wanamletea habari ya kwamba jana umefanya jambo la ajabu sana, wewe ndio wakusema kwamba kiongozi wetu ni Shetani, umekosea sana. Mwamba kabaki anashangaa tena, mimi ndio nilisema kiongozi wangu Shetani? Yani akawa haelewi. Kwa kitendo cha Mwamba kuambiwa hivi ndio akawa anakumbuka kwamba kumbe siku ya jana alifanywa mauzauza na Mwamba Young Mo, na akaongea ukweli wote na akatoa mpaka siri za kiongozi wake. Yote ambayo Mwamba Genshin alikuwa ameyaongea yalitumwa katika mitandao, kwa ndio maana wafanyakazi wote wanaondoka katika ile eneo baada ya kugundua kwamba makamu wa rais eti ni Shetani na Genshin ndio alikuwa anashirikiana naye. Basi shughuli zote ambazo zilikuwa zinafanyika katika lile eneo zikawa zimefungwa kwa dakika hiyo hiyo. Upande wa pili huku tunaonyeshwa Mwamba Young Mo akiwa ameambatana na ule malaika mtoa roho akiwa kwenye gari. Wamefika katika eneo fulani bila kazi. Sasa walikutana na bidada Kim. Sasa wakawa na wasiwasi kwamba huyu bidada isije akawa bado anaendelea kuwa na uchawi, kwa sababu katabia kamebadilika. Bidada muda wote anajitenga, mkimya, hataki maongezi na mtu, yani yeye ni mtu wa kujitenga tu. Bidada alipokuwa anaingia ndani ya mjengo, ghafla macho yake yakabadilika kuwa mekundu. Hii ilikuwa ni ishara ya kwamba tayari bidada ndani yake bado anaendelea kontroliwa na Shetani. Lakini wakati huo akiwa anarudi kutokea katika ofisi, bado amepanda kwenye gari hali yake tofauti kabisa. Wakati mwingine bidada anasema hali ya hewa ya leo nzuri sana,
nimeipenda sana. Ghafla tu anabadilika, anasema hivi, leo nilikuwa nasema kwamba jamani nini ile kazi nimemalizia. Yani kama bidada kuna vitu vinamchanganya kichwani. Mwamba akashtuka kwamba haya mauzauza ienda kabidada bado kana majanga, akakagusa kichwa. Ndipo alipokuja kugundua kwamba bidada bado ndani ya akili yake kuna mauzauza tu. Lakini habari njema ni kwamba ule uchawi ambao upo ndani ya bidada bado hauna madhara sana kwake. Basi bwana, zikawa zimepita wiki kama 2 hivi. Sasa kundi la kina Mwamba Young Mo likawa linajihusisha na show fulani kubwa sana ambayo itakwenda kufanyika siku za hivi karibuni. Malaika yule mtoa roho akawa yuko sambamba kabisa na Mwamba Young Mo kwa sababu wana mkataba. Akamwambia usisahau kwamba una kazi ya kutafuta mashetani 5. Kwa hiyo uwe makini sana hata katika hiyo show ambayo mnakwenda kufanya, kwa sababu mashetani wanapenda sana kukaa katika show za muziki. Na Mwamba aliambiwa kwamba hayo mashetani anapenda kupuliza perfume fulani kali sana na harufu yake iko hivi na hivi. Kwa hiyo Mwamba wakati anaingia ndani sasa anapishana na wasanii wengine ambao watakwenda kuperform hapa ndani. Kuna kundi moja la vijana waliokuwa wamevalia mashati meupe, wakati anapishana nao akashtuka kwamba anaisikia ile harufu ambayo ameambiwa na yule malaika mtoa roho kwamba hiyo harufu akiisikia basi ndio shetani yuko na mili hiyo hiyo. Lakini Mwamba Young Mo akamfuata mmoja kati ya watu waliokuwa wamevalia yale mashati anayefahamika kama Henkyo, na akaanza kumuuliza, unajua kwamba mwili wako kuna wakati unatumiwa, ndakufundisha namna gani unaweza kuzuia katika kuweza kuzuia mwili wako usitumiwe na kiumbe chochote kile. Alafu moja kwa moja Mwamba akatoka akamfuata bidada Kimu akasema, nataka unisaidie jambo fulani. Basi bidada Kimu akasema wale vijana wanapenda kushinda katika maeneo fulani hivi yenye matamasha mara kwa mara. Kwa hiyo wewe Mwamba Young Mo na wewe unatakiwa kuelekea huko ili kuweza kujua ni wapi hao mashetani wanaotafutwa wapo. Hasa yule mwanamke ambaye anashindaga katika jengo ambalo linafanana na kanisa akawa anamwagiza Meoshini. Na ukumbuke kwamba ndani ya Meoshini na yeye pia kuna uchawi ambao unamtumia. Akawa anamwagiza kuelekea katika tamasha fulani. Basi wote wakawa wanaelekea eneo hilo hilo. Mwamba Young Mo akawa anaelekea huko akiwa ameshika kisu ambacho kilikuwa ni cha mbao alichokuwa amepewa na malaika mtoa roho. Lakini pia Mwamba Meoshini naye anaelekea huko. Basi Mwamba Young Mo akawa anakumbuka maelekezo aliyopewa na malaika mtoa roho kwamba hichi kisu ukimgusa tu shetani yeyote basi ni kisu ambacho kina madhara makubwa sana, ila kwa binadamu hakina madhara yeyote. Na mashetani wakikiona kisu hicho wanaogopa vibaya sana. Sasa Mwamba amefika tu katika eneo la tukio akaanza kuwajaribisha watu kuwachoma choma. Bidada Kimu akabaki anashangaa, huyu jamaa anafanya mambo gani ya kijinga? Akawa amemtoa, wewe acha kuwasumbua masuperstar, unafanya nini? Hasa yule Mwamba ambaye ndio kiongozi alikuwa anasumbuliwa pale nje na Mwamba Young Mo wakati ameingia sasa katika kipindi alichokuwa anakifanya kinafanywa filming, yani kinashutiwa. Akashangaa kuona kwamba pale alipokuwa anamgusagusa Mwamba anatilika damu, tena damu nyeusi sana. Lakini katika dakika hizo alionekana bidada mmoja akiwa anaingia hapa katika eneo hili la ukumbi, na huyu bidada ndio challenge ya leo ambayo ilikuwa inafanyika katika mitandao. Kiufupi ni kwamba hawa masuperstar wanatakiwa kumtongoza huyu dada. Kwa hiyo masuperstar wa kiume walikuwa wamemtongoza, yani kama planki fulani, yani masiala fulani yanayofanyika katika mtandao. Kila mmoja alimtongoza mpaka Mwamba Young Mo alimtongoza huyu bidada. Hasa baadaye wakawa wanasubiria kura zao. Kumbuka kwamba Mwamba Young Mo anawawinda hawa watu, anataka kuhakikisha je, sio mashetani, lakini aliambiwa kwamba akitumia kisu chake hao mashetani wanakiogopa. Raundi ya kwanza ya mashindano Mwamba Young Mo alifanikiwa kushinda, lakini Mwamba ambaye ni kiongozi wa hilo kundi la wapa mashati meupe na Mwamba mwingine kutokea katika kundi hilo hilo, basi wakawa wameingia raundi nyingine tena ya fanya mashindano. Hasa kuna Mwamba mmoja anafahamika kama Hejio. Huyu jamaa alikuwa ametoka tu pale katika hicho kikao chao akawa ameingia katika maeneo ya mabweni, na alikuwa huku busy sana kuangalia barua ambazo anatumiwa na mashabiki zake. Kwa bahati mbaya miongoni mwa barua ambayo alikuwa anaifungua ilikuwa imeweza kumchana. Na Mwamba Hejio moja kwa moja akaingia online kuenda kuchunguza ni nani aliyekuwa ametuma ile barua, kwa nini imeweza kumkata kiasi kile, yani ina makali kuliko hata wembe. Lakini watu wote wakiwa wanamtafuta Hejio kwa sababu anatakiwa kuwa kule na wenzake, wakashangaa kuna taarifa imesambazwa katika mitandao ya kijamii inasema kwamba Hejio alikuwa ni mwanafunzi dhaifu sana aliyekuwa anaonewa sana shuleni. Kitendo cha Mwamba Hejio kuweza kuzipata zile taarifa, alisikitika sana, akasema mtu ambaye ametuma hiyo barua bila shaka atakuwa ndio mtu aliyekuwa ananionea sana kipindi kile nasoma. Rais wa lile kundi moja kwa moja akaagiza Hejio aweze kutafutwa. Kwa nini uvumi umeweza kutokea wakati Hejio yuko katika mashindano? Huenda kuna shida ambayo inaendelea, waanze kumtafuta haraka sana. Hasa wakati Hejio ameweza kupotea na harakati za kumtafuta zinaendelea, basi huko upande wa pili yule mwanamke ambaye alikuwa amefanywa mashindano ya kutongozwa, basi akawa anaendelea kuongea na Mwamba Young Mo. Ni kama raundi ya pili ya mashindano tena, yani Mwamba Young Mo alitakiwa kuongea tena na huyu mwanamke. Yani kinachofanyika ni kama wakina Diamond Platinum wanapewa kazi ya kumtongoza mwanamke fulani ambaye anakuwa ni mgeni. Kwa unakuta Harmonize, Rayvanny, Diamond wanakuwa wanamtongoza mwanamke mmoja, alafu huyo mwanamke anatakiwa kumkubali star mmoja tu. Hasa katika raundi ya kwanza inaonekana huyo Mwamba Young Mo aliweza kushinda Hejio pamoja na yule Mwamba ambaye anavaliaga mashati meupe. Kwa hiyo walishinda watu watatu tu kati ya watu kama 6 waliokuwa wameshiriki. Hii raundi ya pili ya kutongoza Mwamba Young
Mu alikuwa yuko peke yake, akatongoza sana tu, lakini bidada akasema nimekuelewa, ila ndaendelea kukufikiria. Jamaa akafurahi sana, akawa anampatia yule mwanamke mkono ili aweze kuondoka zake. Lakini huyu mwanamke ni kama alikuwa amevutiwa sana na namna ambavyo Mwamba alikuwa na flow mistari yake. Moja kwa moja akawa anagoma kumpatia Mwamba mkono, lakini jamaa akachomoka hivyo hivyo kwenda kumtafuta Hejio. Ilikuwa ni jambo la furaha sana baada ya kumkuta Mwamba Hejio. Sasa imebakia raundi moja tu. Yule mwanamke anatakiwa aambiwe na kupenda. Kwa hiyo baada ya kutongozwa hivyo, mwanamke ndio ataamua ni nani atakayekubalia. Na atakayekubaliwa baada ya kumtongoza yule mwanamke ndio atakuwa mshindi wa hii challenge. Sasa Mwamba akawa amenunua maua na vitu kama hivyo. Sasa akawa anamfuata bidada kimvipi, nikimtongoza mwanamke nikiwa nimebeba haya maua itakuwaje kwaje? Lakini bidada aliposikia tu hayo maneno, ghafla macho yake yakawa yamewaka kama vile rangi nyekundu tena. Hii inamaanisha kwamba kuna uchawi unafanya kazi ndani yake. Karibu sana katika episode inayofuata. Bila shaka tutakuwa tuna mambo mazuri zaidi kuliko haya. Asanteni sana.